Huku hali ya usalama ikiendelea kurejea katika maeneo ya Olmoran, kaunti ya Laikipia, viongozi wa makanisa ya PCA na Katoliki wameitaka serikali kuwachukulia hatua kali wachochezi wa ghasia hizo. Viongozi hao wameipongeza serikali kwa kukabiliana na wahalifu ambao wamesababisha vifo vya zaidi ya watu wanane, huku mamia wakihama kwao baada ya mifugo kuibwa na nyumba zao kuteketezwa. Aidha, wameitaka serikali kuzuia uhalifu kama huo kabla ya kutokea, mbadala ya kukurupuka wakati maafa yameshatendwa. Na sasa tumeambiwa tena turudi majumbani sababu tuko na watoto wanasoma. Sasa hawa watoto wanasoma mahali wanaenda shule kuna mustuni. Sasa tunaona hakuna haja ya watoto waende shule sababu mahali wanapitia ni mustuni. Na hakuna kitu ingine ya kuwapeleka, wataenda miguu na ni bali. Okay, as we speak, the situation here in the area has been improving for these last days. And we hope that this is the beginning of a lasting solution to the challenges that we have been experiencing.